Sharks naye atuelezee dakika 90 zimekuwaje kocha. Sare hii ya goli moja lakini pia alama moja kwako umeridhika nayo? Matokeo nimeridhika nayo. Mchezo ningependa kusisitiza, labda nianze na sisi wakufunzi alafu iende kwa wachezaji. Kila mechi nimecheza nimepoteza mchezaji na sio chini ya miezi sita. Fortune Omoto Taska akatolewa. Leo Byron, mtu ambaye hucheza mechi kila dakika ya mechi zote msimu mzima, amevunjika vibaya zaidi, atakoinja zaidi ya miezi tano miezi sita kwa maana kulingana na ripoti ya daktari. So sasa zingine iende kwetu wakufunzi, na sisemi labda ni mkufunzi, nasemi labda ni officiating, but what I want to say is wachezaji wakicheza sasa zingine pia mjali mwenzako. Ukimtoa mwenzako akaenje miezi sita, una faidi nini? So kwangu matokeo hata siangalii zaidi, naangalia kila mechi napoteza mchezaji. Leo nimepoteza Byron, mkono umevunjika. Isaac, mkono umetokana tena. Sioni kama ni jambo la busara kwa wachezaji, wajali wengine pia. Niwatakie heri hao wachezaji ambao wamepata majeraha, lakini ile kadi nyekundu ambayo Fredrick Ali Shula alipata, labda alikuwa na kadi, alikuwa na njano na ya njano alipata wakati ule Byron aliumia. So ningependa kujua aswa nini lilifanya akapata ile kadi nyingine. Lakini labda kama alikuwa ameongeleshwa sawa, siwezi sema. Nashukuru kwa wale ambao wabaki 10 na wakacheza sawa. Kadi imepatikana, tukacheza zaidi ya dakika 25 tukiwa 10, ambayo inakuwa sawa kwetu. Ukiwashukuru wachezaji ambao walimaliza mchezo, pia mimi nikushukuru. Yes. Na nikutakia heri kwenye michezo na ukumbi. Haya, asante. Ni mwalimu huyo kwa upande wa Kario